Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Stanley, nimeokoka na TikTok ni Stano Rangers na Stano Rangers. Stano Rangers. Sasa umetoka wapi? My Mahio. Ah? My Mahio. My Mahio. Yeah. Okay. Twende. Nuko na sauti poa ukiongea. Toka toko idhie. Sasa simamia boy shout. Boy shout. Kabisa. Kabisa. Twende kazi. Watu haira matoto donde ole na dago eta muatine weiguaga na ni dago daida undute kandeshi ole umatu komata na dia dia oge kobania mae de makoa ne zoe duakile teorogo ne zoe mane wa maragelia no kamera kera nienga tue ka atoro me ka odigu ole umatu komata na dia dia watu ire matu to donde ole tainaruge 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 ekeri unyine rwakwa ebu imba yako sasa. Nitamaru wa maya da heo ne Jesu kumabaru inesha kele uwe mwole kidogo haya. Dhauti ya akure, I would wish, kama uneza shuka kidogo, usitumie head voice, sawa. It's a bit ishuke kidogo tu. So, usitumie the head voice. I hope you are understanding. Okay. Aya, so, ishuke kidogo tu, lakini usiende chini sana. Nyitamaru wa mayada heo ne Jesu. Rubaru ne ruwako inete, ruri oku tuirete ni reina. Your own composition, ruwaku. Yeah, it's mine. So ushuke tu ki kidogo, ushuke kidogo. Nitamaru wa mayada heo ne Jesu. Kumabaru ineshia kele uwe mwole. Kumadu bine akea migwara kwera. Le uwe motora niya nogo ne wokole. Tiga kolera lengede ora gedidi. Kwenali voti zero kumakali vali. Wapi makofi. Nayole awaya nagani akinyete waku. Ihiga negaragali kwenda mwehoko leuwe daga daga godie maforoline maroa makumaraiga dogerumeka leudowe irukaneke turadu bura na hana jaji todo jaji eda winire hauna ande dosoke haria uma na jaji ni aheo warning ati athi na bena kwero ugu aramwira me haria thina mahiga nigo marauga haha me haria thina mahiga so jaji na security nena musika teo na musika wake haho iga ito hahogwa nena security hali athi. So mimi nataka uimbie pahali ulikuwa imbia juu nilikuwa nasikia ukiwa unique na hiyo sauti yenye unaimba nayo unaona ile Paul Mai tena era gwate aingira industry ro huo uraina taka iretu agake uniqueness hiyo hiyo niyo rumu ndo endagwo uko kana kiundu giaku ebugo nga hiyo hiyo sauti yako yenye wewe unaimba peke yako iwe o huo koinaga we haraihu. Be yourself, just be yourself. Kireke jeji ero bobasi. Ihindalere tokinyete molutanine maigemono kule megana kule molu mara uzelio wando waku mwadhani daidhia gokorana molutanimalia mega mama mwadhani daidhia gokorana molutanimalia mega onna modai dia gokorana mwadhani dai dia gokorana morutani male mega morutani male moru onna modai dia gokorana idale stano vito we wako mai mahio ukumeta mai mahio mothe umire umothe niki wikaga mai mahio tikana susu. Nena dhina wako guru, okoti walking style. Oh. Jago ina na aduthi. Orago ina na aduthi. Haya, kuruta uruta kawira uriku. Waduthi. Asa, diruta wira. Niki? Daruta gatene, gifutuo.
Turaikara musi na susu to kali ma kuraga bura turaikara musi. Susu anyu etago atia. Etago sarume nyabura. Susu anyu etago sarume nyabura. Eh. Mamu anyu eko. Eku aleo kuwa eko wao. Ego ake. Oh mamu. Eko wao. Ego ake. Mamu wa ego ake. Eh. Oh good. Na ni uina kundu kungi kanitha thomaga ko Toma full gospel okay ino ruku tuhuraga drama haya duthi oh okay ora ko muhuraga drama eh duthi ora uina yoge twarithia kana okuwetwo niyo ni ni ndatwaraga kiguthwo okay guthwo eh kiguthwo na thutha tukigwarami okiuma mai mahiyo eh uko okiraga wathie audition ukwendaga ngai agwikire atia kuenda kudeithia kuruta rwimbo rumwe na kuru market niguo rukinyire andu ingi ndumirire huje kundu guothe andikite nyimbo cigana andikite nyimbo ithatu thaici yeah good yeah how you do it a fine tune school of music yes na ewama properties yes na springforth yeah yes. na digro Yes. Let's work through the audio and video. Thank you, thank you. Wapi makofi. Thank you. Oregu atia, leo mstari. Leo demuke muno. Ira ni pot maneno raji, uranyo ni TikTok raji ira. No goka. Oh, urale TikTok. Eh, dai TikTok raji ira goka. To mamusi to asereruo, no dua kwa kuguru. Na to agikinya, to akorana banesia tira. Adele, what is we TikTok, celeb TikTok? Emi. Aya, kwa hivyo watu wa TikTok wamewakilishwa. Pale, sana. Sana. Hebu pigiwa hapo waimbie wimbo moja ya kikosha yenye unapenda hasa instruments zichezwe, ucheze, uimbe. Nimependa sauti yako sana. Nitoko na yake kou. Celeb wa TikTok. Twende. Kuja tuimbe na wewe. Haa, nimeitwa. Yes, na celeb wa TikTok, twende kazi. Imba. Otire zera gayo tangegera ogeo kakogagyo lembo kweoki ruwai menage kana ineno kedu userera ngore iria edhureire otire zera gayo tangegera ogeo kakogagyo lembo kweoki ruwai menage kana ineno userera ngore iria edhureire Elija Samaria kwengarangu Nakaru yeka wawa mweli randye Sindani kwa mutumia wani wa Asanti sana Matigire mato dikande goto uke Makeli gandero atepa lembeo Teli watu nungerera toge kunoka Na matire meteke atepa lembeo Matigire mato dikande goto Nugerera toge kunoka na matire meteke atepe mbeo Neu ya agai ya magaya Neu ya agai nero agai Neu ya agai tekina matea Neu ya agai dora gyoroki Aya shika Nugerera toge kunoka na meru moya kanu agako agako Utusalimia huko TikTok yeah. Na tuonane kwa mentorship. Thank you. Sawa sawa. Kutoka hapo tunaingia mentorship yeah. Tunaangalia wimbo yako yote yes. Tunakuingiza kwa studio yeah. Producer yetu alikuwa hapa ni Mtanzania anaitwa Amani yes. Anacheza wimbo vizuri sana. Tuka kunaegera. Tukaenda dhauti ya kuyume oro ugweli. Thank you. Ohona kukuru. Sawa. Ni uko igua wega. Na wiki ate. Arafu ule ni udo wake heo imenyerere nduthi. Yeah. Nige doga ke huru ke.
Ini enak heo leo. Unaimba vizuri. Banjos. Sawa my brother. Sidio. Aya. Tumebakisha watu wawili peke yao. Two that three.